Yes, Stella. I love you. And I will always love you. Najua utakuniua. Lakini kama ukijua, I will miss you and I love you. Wajua jana, I needed a lot of willpower to keep calm. Lakini David nimewazaa mambo kupana sana. Stella ni dadangu na ni mdogo wangu. Kwa hivyo fadhali mimi niondoke kabla sijafanya kitu ambacho regret. Please, reconsider. Reconsider what? Okay. So all this is about the past. Na nimekuja kulipiza kisasi. I'm sorry to say this. Nina mimba. Ati nini? Shila wewe ni mjinga. Sijawahi kuona mwanamke mjinga kama marehemu mamako. Wewe na mamako nyote wajinga. Kwa hivyo mimi na marehemu mamangu wajinga, si ndio? Nyote. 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 Nyote.